Karibuni jamani kwa kazi nzuri za gypsum, decoration, finishing za kisasa kabisa. TV showcase, kali, makabati ya jikoni, skimming, rangi, tiles. Karibuni sana jamani. Tupo Kimara, Dar es Salaam, ila mikoani pia tunafanya kazi. Tutafute kwa namba 0717 68 80 53, unaweza kututumia email ya tarimodecoration@gmail.com, au tufate Instagram Sedek Decor, Facebook Tarimo Decors. Karibuni sana.